على القرآن محيايا، على القرآن، على القرآن، على القرآن محيايا، على القرآن محيايا، وترتيلي ونجوايا شعاع في حنايايا، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا، وجاء ربك والملك صفا صفا، وجاء يومئذ بجهنم، يومئذ يتذكر الإنسان، يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى، يقول يا ليتني قدمت لحياتي، فيومئذ لا يعذب عذابه أحد، ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. صدق الله العلي العظيم، وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا ونصيرنا من الشاهدين والشاكرين، صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. الحمد لله العظيم المنة، والحمد مفتاح لباب الجنة، والحمد موجب المزيد في العطاء، ومن يداوم ينكشف له الغطاء. فكم لربي من آيات ونعم، سابغة على الورى محض الكرم، وأعظم النعمة هدي الخلق لدينه الإسلام دين الحق، فأرسل المختار ختم الأنبياء، ومنبع الأسرار مصدر الضياء، فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة، وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة، والثقلان من وساط المصطفى، وحسب هذين وساطا وكفى، فأهل بيت المصطفى في قرن مع القرآن جاء ذا في السنن. صلى عليك الله يا مختار، ما جن ليل أو بدا نهار، وخصت الصلاة أهل البيت، من هم حياة كل قلب ميت، وعمت الصحاب أنجم الهدى، وكل من لنهجهم قد اقتدى، والحمد لله، وصلى الله على نبيه ومن والاه. اللهم اجعل القرآن في الدنيا لنا قرينا، وفي القبر مؤنسا، وفي القيامة شفيعا،
وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك يا أرحم الراحمين. اللهم بالحق أنزلته وبالحق نزل، اللهم عظم رغبتنا منه واجعله نورا لأبصارنا وشفاء لصدورنا وذهابا لغمومنا وهمومنا وأحزاننا. يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. leo kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaendelea na suratul Fajr tukitaraji kwamba huenda leo tukaimaliza suratul Fajr. Nikisema kuimaliza haimaanishi kwamba tulioyazungumza katika suratul Fajr ndio ambayo kwamba yote yamezungumza na wanazuoni. Tumejaribu sisi kuokota okota kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuafikia tukaweza kutabaruku na kukizungumza. Na tuamuomba Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake na rehema zake atupe baraka ya Qur'an. Atupe baraka ya kuisoma, baraka ya kuisikiliza na baraka ya kuizungumza Al-Qur'anul Karim tunufaike nayo. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. leo tutaanzia aya 21. بسم الله الرحمن الرحيم. na kama ada hizi aya huwa tutazifasiri kwanza ijmali, yani tutazifasiri zote mpaka mwisho kisha ndio turudie moja moja. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا كومكيني إذا دكت الأرض زما إتكابوفونجوا أرضي دكان دكا كوفونجوا دكان بعد يكوفونجوا. katika tafsiri ya Kiswahili ya Muntakhab amefasiri كلا كومكيني sivyo mambo mnavyoyafikiria. Idha dukatil ardu zama itakapovunjwa ardhi dakkan dakka vipande vipande. Wajaa rabbuka na ikaja amri ya mola wako wal malaku na malaika soffan soffa hali ya kuwa ni wenye kupanga safu. Wajia yauma idhin na italetwa siku hiyo bijahannam moto wa jahannam. Yauma idhin siku hiyo yatadhakkaru linsanu ataidheka mwanadamu wa anna lahu dhikra na utamnufaisha nini yeye ukumbusho. Yauma idhin siku hiyo yatadhakkaru linsanu ataidheka mwanadamu
wa anna lahu, na utamnufaisha nini huyo mwanadamu, adhikra ukumbusho. Yakulu atasema, ya laitani, natamani, kadamtu nimetanguliza, lihayati, kwa ajili ya uhai wangu. Fayauma idhin, siku hiyo, la yuadhibu, hatuadhibu, adhabahu, kama kuadhibu Mwenyezi Mungu, ahadun, yoyote, wala yuthiku, wala hatofunga, wathakahu, kama kufunga Mwenyezi Mungu, ahadun, yoyote. Ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi iliyotulia, irji'i, regea, ila rabbika, kwa mula wako, radhiyatan, hali yakuwa ni mwenye kuridhia, mardhiyatan, hali yakuwa ni mwenye kuelewa radhi. Fadkhuli, ingia, fi ibadi, katika waja wangu, wadkhuli, na uingie, jannati, katika pepo yangu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, hizi ndizo aya ambazo twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dakika hizi chache atubarikie na atufungulie kuzizungumza kwa kile kiasi ambacho tutaafikiwa. Mwenyezi Mungu asema kalla. Kalla hii ni kama ile kalla bal la tukrimuna liyatim. Maana yake kalla, ma hakadha yanbaghi an yakuna al-amru. Hivi mnavofikiria sivyo inavyotakikaniwa iwe. Ninyi mwafikiria ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumkirimu mwanadamu ndio dalili ya kumpenda. Na ninyi mwafikiria ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtoza mwanadamu na kumpa umaskini, madhania kama Mwenyezi Mungu kumpa umaskini mwanadamu ni dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu amemchukia. Mwenyezi Mungu akasema kalla bal la tukrimuna liyatim. Hivi mnavofikiria sivyo. Kalla hii ni kama ile ile kalla ambayo tumesoma kule nyuma. Kalla, Mwenyezi Mungu asema, idha dukkatil ardu. Dakka na dakka ni vilma viwili vya Kiarabu ambavyo vya karibiana kuvitamka, lakini vya tofautiana tafsiri. Dakka kwa kafu kubwa amevunja, bimaana kasara na bimaana shakka. Dakka ya duku dakkan, amevunja. Dakka ya duku dakkan ina maana ya kugonga. Zimefanana kilma, zimefanana mpaka masdar, zimefanana mpaka kuzitamka. Dakka ya duku dakkan na dakka ya duku dakkan, zote tafsiri yake nini? Ni kugonga. Na iko pia dakka ya diku, maana ya kitu kukiangalia kwa undani, tadqiqu an-nazar, ile pia huja kwa maana kilma hicho hicho. Kuna ule kuna ubeiti wasema mmoja katika mashuarai, alikwenda nyumbani kwa mpenzi wake mwanamke, akamgongea mlango, asema daqaqtu al-baba hatta kallamatni falamma kallamatni فقالت لي أيسمع عيلة صبرا فقلت لها أيسمع عيلة صبرا. كل موجنا تفسير ياكي كتك إلي نويتو جناس تام. دققت الباب حتى كلمتني نميقون غملانغم بكا يولي بنتي أكا زنغمزا نميمي أكا نزنغمزي شميمي. فلما كلمتني
aliponizungumzisha kallamatni, akanitia jeraha, maana nikazidi kumpenda. Fakultu laha, nikamwambia ayasmaila. Fakalat li, akanambia huyu binti, akanambia fakalat li, akanambia ayasmailu, sio ayasmaila. Fakalat li, akanambia ayasmailu, ebe ismaili, subran, subiri taratibu, una moto. Fakultu laha, na mimi nikamwambia ayasma, ele asma aila, subran, nimechoka kusubiri. Dakaktu lbaba hatta kallamatni, falamma kallamatni, kallamatni faqalat li ayasma'ilu sabran, faqultu laha ayasma'ila sabran. Ili ayasma'ilu ya kwanza ngina la mtu, ayasma ele asma imefanywa takhfifu ile hamza, aila kwa maana ya kuchoka, nimechoka kusubiri. Kallamatni ni kutia jeraha, kallamatni ni kuzungumza. Sasa kilima cha leo, vile mambo vimefanana, tumesema ni dakka yaduku dakkan, bi maana kasara wa shakka, na dakka yaduku dakkan kwa maana nini? Kugonga mlango. Kalla idha dukkatil ardu, zama itakapovunjwa, itakapovunjwa ardhi. Kilima cha dakka kimetajwa kwenye Qur'ani mara mbili, kimetajwa katika suratu al-A'raf, falamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaik qala lan tarani walakin anzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil-jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Nabi Musa baada ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu aliona ule utamu wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu, akataka kumuona Mwenyezi Mungu. Alipokwenda kwenye miqati, Nabi Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, rabbi arini anzur ilaik, ya rabbi na mimi nijalie nikuone. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, lan tarani, hutoniona. Na haya ni masala ya ikhtilafu kubwa. Je, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, lan tarani, hutoniona, hutoniona hapa duniani au hutoniona hata akhera? Ni masala ya ikhtilafu pana. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Musa, lan tarani, hutoniona, walakin inzur ila aljabal, lakini angalia lile jabali, fa in istaqarra makanahu, likitulia pale mahali lilipo, fasaufa tarani, utafanya nini? Utaniona. Nabi Musa akawa aliangalia jabali, falamma tajalla rabbuhu liljabal, zile anwar na utisho wa Mwenyezi Mungu ulipoanza kudhihiri, haujadhihiri, ulipoanza kudhihiri juu ya jabali, Nabi Musa macho yake yalishindwa kuliangalia lile jabali, na lile jabali lenyewe lilishindwa na zile anwari za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema, falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan, zilipodhihiri zile anwari, lile jabali lilivundika vipande vipande. Nabi Musa kuiona ile hali, wa kharra Musa swaika, Nabi Musa akaanguka akapoteza fahamu. Kwa hivyo kilima cha dakkan kimetumika katika hii aya, na kilima cha dakkan kimetumika katika suratul haqa. Mwenyezi Mungu asema, wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata, fadukkata dakkatan wahida, manake zikavunjwa mvunjo mmoja mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu asema, kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka. Swali litakalokuja hapa ardhi, Mwenyezi Mungu asema idha dukkat, itakuja kuvunjwa dakkan dakka,
katika tafsiri ya Muntakhab amesema ni vipande vipande. Hii ardhi itakuja kuvunjwa vipi? Baadhi ya ulamai katika kuieleza aya hii, miongoni mwa hao wenye kuieleza ni Abdullah ibn Mas'ud na Abdullah ibn Abbas, masahaba bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walipoifasiri kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka, wamesema tumaddul ardu maddal adim, siku hiyo hii ardhi itanyooshwa kama vile ngozi inavyonyooshwa. Ile ngozi tukitaka kunyoosha tufanye vipi? Tuipiga vijiti huku na huku, si ndio? Alafu tuivuta mpaka yanyooka. Kwa namna ukiangalia utaikuta iko level. Basi na hii ardhi ikifika siku ya kiyama, Sayyiduna Abdullah ibn Abbas na Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud wasema itanyooshwa hii ardhi kama vile ngozi inavyofanya nini? Inavyonyooshwa. Katika tafsiri nyingine wamesema addaku, maana yake ni hatul murtafi'a min al-ardhi bilbast. Hii ardhi siku hiyo itatandikwa, zile sehemu ambazo zina milima milima pia nazo zitawasawazishwa kiasi cha kwamba ukisimama hapo ukiangalia waona mpaka kule, hakuna mlima, hakuna bonde, ardhi yote imefanya nini? Imenyoka. Litatokea lini hili? Litatokea siku ya kiyama. Kwa nasi ya Qur'ani, idha zulzilatil ardu zilzalaha, ardhi itakapotetemeka siku hiyo ya kiyama. Ikitetemeka ardhi, basi hii idha dukkatil ardu dakkan dakka, ndipo itakuwa imetokea ile ardhi, itakuwa imetandikwa na ile majemili mamilima yote itakuwa hakuna. Katika upande wa kilugha, huu ni upande wa kimaana wa hii aya. Katika upande wa kilugha, kalla idha dukkatil ardu dakkan dakkan, tuna dakkan mbili hapa. Dakkan ya kwanza ni masdarun muakkidun lilfi'li. Hii dakkan ya kwanza ni masdar inayokokoteza duka ya kwanza. Lakini dakkan ya pili utasema ni taukidi ya dakkan ya kwanza. Dakkan ya kwanza ni masdar ambao ni muakkidun lilfi'li au lilamili. Dakkan ya pili utasema ni taukidi ya dakkan ya kwanza. Hii ni aya yetu ya kwanza, tuingie katika aya ya pili. Mwenyezi Mungu asema wajaa rabbuka, na itakuja amri ya Mola wako. Wajaa rabbuka, itakuja amri ya Mola wako. Mbona tusema itakuja amri, hatusemi wajaa rabbuka atakuja Mola wako? Tusema hivi kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumesoma katika tauhidi, ana sifa 20 ambazo ni wajib, lazima zipatikane. Tumesoma juzi katika durarul bahia. Na Mwenyezi Mungu ana sifa 20 ambazo ni muhali kupatikaniwa kwake. Na Mwenyezi Mungu ana sifa moja ambayo ni jaiz kupatikaniwa kwake. Miongoni mwa sifa katika zile 20 ambazo ni wajib, miongoni mwa sifa hizo Mwenyezi Mungu ni kwamba hakufanana na yoyote. Mkumbuka hiyo sifa, ghairu mumathil. Mwenyezi Mungu hakufanana na yoyote katika viumbe. Hii ni katika sifa ya wajib. Katika sifa ambayo kwamba ni muhali ni kuwa ni Mwenyezi Mungu afanane na viumbe. Ikiwa hali ni hii, Mwenyezi Mungu hakufanana na viumbe, na Mwenyezi Mungu mwenyewe asema laisa kamithlihi shay'un, hakufanana na chochote katika viumbe, na kafu iliyoko hapa ni zaida, laisa kamithlihi, hakuna mfano wake, sio hakuna kama. Ukisema hakuna kama, maana yake
yuko lakini si kama. Hiyo itwa almajazu biziada katika usuli. Laisa kamithlihi, hii kafu iliyoko ni zaida. Laisa kamithlihi, hakuna mfano wake, shay'un kitu chochote. Wa huwa samiul basir. Miongoni mwa sifa za binadamu ni atahawulu wal intiqal. Miongoni mwa sifa za mwanadamu ni kuguragura na kuondoka. Kwa mfano sisi hapa talabatul ilmi, kila mmoja anatoka makwao, si ndio? Ina maana tumegura kule, tumekuja hapa. Maustadhi walioko, wazee walioko hapa, wametoka majumbani, wamekuja hapa. Hii ni sifa ya mwanadamu. Mwanadamu ana sifa ya atahawulu wal intiqal. Hili la kwanza. Pili, mwanadamu miongoni mwa sifa zake, akifanya tahawul, mwanadamu yule huwa cha faragh. Miongoni mwa sifa za mwanadamu akifanya tahawul, huwa cha nini? Faragh, huwa cha nafasi. Hivi sasa mimi niko hapa, maana yake nyumbani siko. Hivi sasa mimi niko hapa msikitini, maana yake ofisini siko. Hii ndio maana ya faragh. Mwanadamu miongoni mwa sifa yake, akiondoka mahali pale, mahali huwa cha nini? Huwa cha faragh. Na mwanadamu ndiye na aliye na sifa ya atahawulu wal intiqal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ni ghairu mumathilin lil hawadith, hakufanana na viumbe. Mwenyezi Mungu hana tahawul, hana intiqal. Na kwa sababu hana tahawul wala intiqal, hakuna faragh kwa Mwenyezi Mungu. Turudi katika hii aya. Tukifasiri wajaa rabbuka, akija Mola wako. Tafsiri ya kwanza, amekuja kutoka wapi? Nukta ya kwanza. Pili, Mwenyezi Mungu tukisema amekuja, ina maana Mwenyezi Mungu anayo sifa nini? Ya at-tahawul wal intiqal. Ametoka huku akaenda huku. Tatu, tukisema Mwenyezi Mungu ameondoka, amekuja mathalan, ina italazimu pale alipoondoka Mwenyezi Mungu kubakia nini? Kubakia faragh, ibakia nini? Nafasi. Na yote haya ni muhali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya tuliyozungumza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muhali. Sasa hapa ndipo mahali ambapo pana maneno mengi kiasi cha kuwa mpaka wengine wakaonekana si Waislamu, wengine wakaonekana Uislamu wao una mushkili, wengine wakaonekana hawajui tauhidi. Wacha watu wa kawaida, bali mpaka kina Imamu Nawawi na Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani pia wakaambiwa tauhidi yao ina mushkili. Kwa nini ina mushkili? Kwa sababu wao hawajui tauhidu al-asma'i was-sifat. Yani kina Imamu Nawawi, biaka walioishi na ilmu waliokuwa nayo, na kina Ibn Hajar al-Asqalani, walikuwa hawajui nini? Hawajui kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika al-asma'i was-sifat, katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa usawa tupite vipi? Usawa tuseme wajaa rabbuka, amekuja Mola wako, au usawa tuseme wajaa rabbuka, imekuja amri ya Mola wako? Usawa kwa madhhabi yetu sisi Ashaira, tunamfuata Imam Abul Hasan al-Ash'ari, ni kufasiri wajaa rabbuka na imekuja amri ya Mola wako, imekuja aya za Mola wako, waweza ukasema namna hii, kwa takdiri ya kuwa kuna mudhaf imeondoshwa. Asili yake wajaa amru rabbika au wajaa qadaa rabbika. Na hivi ninavyofasiri
ndivyo alivyofasiri al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake. Al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake alisema wajaa rabbuka ay wajaa amru rabbika au jaa amruhu wa qadaa'uhu, imekuja amri ya Mwenyezi Mungu na imekuja kadha ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu ya kumtakasa Mwenyezi Mungu ile haki anayostahili kutakaswa. Kwa ufupi, sisi na mawahabi tutatofautiana mahali hapa. Sisi na mawahabi, na hakuna dhiki kuwataja kwa sababu kama ambavyo wao hututaja, na wakitutaja wenyewe huwa hawana wasiwasi, si ndio? Na sisi sioni kwa nini tusiwataje, si ndio hivyo? Maadamu ni mambo tumetofautiana na wao hututaja mpaka wakatutia motoni, sisi tutataja, tuwaeleze tu kama sisi watu wa motoni inshallah. Na huko kwa peponi tutakutana bidhni tabaraka wa taala. Tutafautiana mahali pamoja. Sisi al-Ash'ari, aya yoyote au hadithi yoyote ambayo ina sifa ya Mwenyezi Mungu na sifa hiyo yamfananisha Mwenyezi Mungu na kiumbe, kwetu sisi kuna madhahabi mawili: imma ufanye tafwidh au ufanye ta'wil. Imma ufanye tafwidh au ufanye nini? Ta'wil. Ndiyo madhahabi yetu. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu asema yauma yukshafu an saqin, siku kutakapofunguliwa muundi. Saqin ni muundi, muundi ni huu chama huu kati ya goti na hapa kwenye joint ya mguuni hapa, hii ndio inaitwa nini? Saq. Na Mwenyezi Mungu akisema yauma yukshafu an saqin, yajikusudia yeye. Sasa tutakaposema kwamba Mwenyezi Mungu ana muundi, maana yake tumefanisha na mwanakiumbe na kiumbe, si ndio? Utakuta wanazuoni wetu, kwa mfano yauma yukshafu an saqin ambayo iko katika suratul Qalam, Ibn Jarir Tabari wakati yoifasiri alifasiri akasema yauma yukshafu an saqin, asema an shiddatin. Amesemaje? Anshiddatin. Siku kutakapofunguliwa anshiddatin, kwa nguvu. Kwa mfano, wasamaa banainaha biaidin, mbingu tumezijenga biaidin. Aidin ni jamu yad, huu ni mkono, ikiwa ni mingi ni aidin. Mwenyezi Mungu anaposema tumeziumba mbingu biaidin, kwa ndugu zetu mawahabi wao husema ameziumba na mikono, lakini mikono yake haifanani na mikono ya mwanadamu. Yauma yukshafu an saqin, unasema Mwenyezi Mungu ana muundi, lakini muundi wake haufanani na mwanadamu. Sisi upande wetu tumesema tuna madhhabu mangapi? Ima ufanye nini? Tafwidhi au ufanye ta'wil. Tafwidhi ni kule kusema yauma yukshafu an saqin. Saqin Kiarabu chetu sisi ni muundi, lakini Mwenyezi Mungu hafanani na kiumbe. Kwa hivyo hii saqin tuamwacha yeye Mwenyezi Mungu, atajua yeye hii saqin nini. Hiyo ni tafwidh. Wasamaa banainaha biaidin, kwa tafsiri yetu sisi aidin ni jamu yad, Mwenyezi Mungu ameziumba mbingu na mikono. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu laysa kamithlihi shay'un, basi hii aidin yeye Mwenyezi Mungu ajua zaidi nini. Hiyo ndio tafsiri ambayo wanazuoni wetu wamekwenda nayo, ambayo hii ukifasiri kwa namna hiyo utasema ni tafwidh. Kisha kuna tafsiri ya ta'wil. Ta'wil ni kile kilma ukifasiri kwa maana mengine inayochukuana bila ya kumfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe, ndio ufasiri useme wajaa rabbuka ay wajaa amru rabbika yauma yukshafu an saqin, maana yake yauma yukshafu an shiddatin,
wasamaa banainaha biaidin, manake banainaha biquwatin. Hiyo ndio tunaita nini? Ta'wil. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, useme kwamba Mwenyezi Mungu biilmihi, kwa ilmu yake, sio kwamba wewe ukiingia chooni Mwenyezi Mungu yuko hapa kando, wewe ukiingia kwenye gari ukiketi kwenye kiti Mwenyezi Mungu yuko hapa kando anketi, la. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, manake biilmihi. Hii ndio tofauti ya at-tafwidh na at-ta'wil. Tafwidhi ni kutegemeza zile ayati na ahadithu sifati, uzitegemeze kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, useme Mwenyezi Mungu ajua zaidi. Ta'wili ni wewe ufasiri kwa kui tafsiri ile kama ile kuipondoa, na ndio katika jawharatu tauhid. Jawharatu tauhid amesema wa kullu nafsin awhama tashbiha awilhu au fawidh wa rum tanziha. Kila nafsi ambayo au hamatashbiha imetia shaka kumfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake, awilhu, ifanye tawili au fawidh au itegemeze kwa Mwenyezi Mungu, wa rum tanziha, na ukusudie kumtakasa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sio kama ameleka masala ya hizi ayat na hadithu sifat, na tumeazungumza kwa ufupi, lakini mkirudi katika vitabu vya wanazuoni mtakwenda kukuta mengi katika masala haya. Kwa ajili hii hatufasiri sisi wajaa rabbuka, amekuja mola wako, tufasiri wajaa rabbuka na imekuja amri ya mola wako. Na mimi sidhani, Allahu aalam, sidhani kwamba hawa wanazuoni wa Saudia waliokuja sasa ambao wakimtaja Imamu Nawawi, wakimtaja Ibn al-Imam al-Qurtubi, wakimtaja al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, wakiwasajia na wengineo katika masala ya tauhidi, huzungumza wakasema walikuwa wanazuoni wakubwa, lakini katika tauhidi yao kulikuwa kuna walakin, walikuwa hawajui tauhidul asma'i wa sifat. Hatudhani kwamba wanazuoni wote hawa na ilmu walizokuwa nazo walikuwa hawajielewi. Waliojielewa nani? Hawaitu hawa. Pale hatuzungumzi kwa dharau, ni wanazuoni, ni wanazuoni. Lakini shekhe, tilka rusulu fadhalna ba'dahum ala ba'dhin. Hawa wa sasa hawa, shekhe, na Imam Nawawi wapi na wapi bana? Aina thara mina thuraya, aina thara, nyota na mchanga wapi na wapi? Kwa hivyo sisi tukizungumza haya, kwamba hatuzungumzi kwamba hawa si wanazuoni, hasha wakal, ni wanazuoni, ni wanazuoni, wametunga na vitabu mashallah. Lakini linapokuja suali la kuwakosoa maimamu wakubwa, alakali semeni wao wamejitahidi na sisi tumejitahidi. Lakini napokuja suali la kuwakosoa wale kama kwamba walikuwa hawajielewi, ni viti wameketi tu, la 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 la, huu ni ukosefu wa adabu kwa nani? Kwa maimamu wakubwa. Wajaa rabbuka, na itakuja amri ya mola wako, wal malaku, na malaika, swaffan swaffa, hali ya kuwa ni wenye kupanga safu. Siku ya kiyama amri ya Mwenyezi Mungu itakuja. Amri ya Mwenyezi Mungu ikija, malaika wote, ukisoma tafsiri ya Imam Shawkani Fathul Qadir, amenukulu maneno ya Allah hak, asema siku ya kiyama kila uwingu, wale malaika katika huo uwingu watashuka, na kila malaika wakishuka watakuwa waizunguka, yani watuzunguka sote binadamu. Siku ya kiyama, siku ya kiyama ikipigwa ile parapanda ya pili, parapanda ya vitu vyote uhai urudi vilivyoko chini ya ardhi makaburini vitoke, binadamu watakapotoka, kila mmoja atakuwa yuwakimbia tu, yule yuenda huku, yule yuenda huku, yule yuenda huku. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ataleta moto,
ule moto takilu maahum haithu kalu. Watu watembea wakifika mahali wakitaka kupumzika, ule moto ndio utakuwa ukipumzika. Ule moto utakuwa tukusanya mahali pamoja hivi. Mpaka binadamu wote tukiwa mahali pamoja, malaika wa Mwenyezi Mungu watateremka safan safa, kila uwingu malaika watateremka kwa maneno ya Imam Dhahak, watazunguka hii ardhi, watazunguka binadamu sote katika mahshar, watatuzunguka, watatuzunguka hali ya kuwa wamepanga swafu, sisi tuko katikati, kila mwanadamu kimya. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, wa khashaatil aswaatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa, katika sura Maryam. Wa khashaatil aswaatu lirrahmani, siku hiyo sauti zote zitakuwa na khushua, zitakuwa na unyenyekevu. Fala tasma'u illa hamsa, hutosikia mwenye kuzungumza, hakuna mtu sijui jasho wala nini, kimya, watu wanongona tu. Fala tasma'u, hutosikia, illa hamsa, illa minongono, kila mtu yanongona nongona tu, akizungumza yeye mwenyewe, nafsi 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 nafsi. Hii ndio hali ya siku ya kiyama. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, wajia yawma idhin. Na hii saffan saffan imenasibishwa kwamba ni hali, saffan ya kwanza ni hali, wajaa rabbuka wal malaku saffan ni hali, saffan ya pili ni taukid. Wajia yawma idhin bi jahannam, na utaletwa siku hiyo moto wa jahannam. Wajia yawma idhin na utaletwa siku hiyo bi jahannam moto wa jahannam. Utaletwa kutoka wapi? Utaletwa kutoka kule ambako Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuwajua uko wapi. Na kuna ikhtilafu nyingi, moto hivi sasa uko wapi? Hivi sasa kwanza moto uko, na moto uko hivi tunavyozungumza, ushaumbwa tayari moto, wawangojea wale watakao kwenda kuingia tu, kama ambavyo pepo ishaumbwa yawangojea wale watakao kwenda kuingia. Siku hiyo moto utaletwa. Utaletwa vipi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilipoteremshwa hii aya, maswahaba wasema siku moja mtume tumeketi naye twazungumza ghafla, na hadithi imepokewa na Abu Sa'id al-Khudri, asema mtume sallallahu alayhi wasallam, ghafla Jibril akamteremsha hizi aya, wajia yawma idhin bi jahannam wa jaa rabbuka wal malaku. Ilipofika wajia yawma idhin bi jahannam, asema fataghayyara wajhu rasulillah, tukamwona mtume uso wake umbadilika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa na maswahaba, mbona sura imebadilika? Mtume akasema Jibril amekuja akanisomea hizi aya. Akazisoma, kalla idha dukkatil ardu dakkan dakkan wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa wa jaa yawma idhin bi jahannam. Sayyidina Ali akamuuliza mtume, ya Rasulullah, kaifa yujaa biha, utaletwa vipi? Mtume akamwambia Sayyidina Ali, yu'ta biha, moto utaletwa, tuqadu bi 70 alf zimam, yakudu bikulli zimamin 70 alf malak. Mtume anasema ule moto utaletwa umefungwa kamba 70, yani ule moto waletwa wavutwa. Katika hadithi nyingine mtume anasema yujarru, riwaya zimekuja tuqadu, ule moto utaletwa wavutwa, umefungwa na kamba ngapi? Umefungwa na kamba 70,000, sio 70 tu, umefungwa na kamba 70,000, kila kamba moja. Mtume anasema imeshikwa na malaika 70,000. Ni mkubwa kiasi gani? Moto wavutwa una kamba ngapi? 70,000, na kila kamba moja imeshikwa na malaika wangapi? 70,000. Mtume asema
wakati moto wavutwa waletwa, fatashrudu, fatashrudu, ule moto utafanya kama kutaka kukimbia. Mtume asema fatashrudu shardan. So, wakati mwono kimishika mtu kama mvuto waza kata kama kukimbia hivi kidogo, mtume asema ule moto utajaribu kama kukimbia kidogo. Mtume asema lau turikat, ule moto ukitaka kukimbia, lau utaacho ukimbie, lau malaika hawata uregisha mahali pake, lau utaacho ukimbie, mtu yasema la ahraqat ahla aljami, unge utawachoma watu wote walio katika mawqifu alqiyama. Lau utaachwa, watu wote walio katika araswatu alqiyama watachomeka na moto kama ule. Mtu yasema ule moto utavutwa mpaka utapitishwa mahali mimi niko. Ukifika mahali ule moto utaniangalia, utanambia mali walaka ya Muhammad, mimi na wewe tuna nini? Mali walaka ya Muhammad, mimi na wewe Muhammad tuna kitu gani? Inna Allaha qad harrama lahmaka alayya, Mwenyezi Mungu ameharamisha hiyo nyama yako nisikuchome. Mtume Muhammad yasema siku hiyo na watu wakiuona moto unavoletwa, asema fala yabqa ahadun illa qala nafsi nafsi. Watu wakisha kuona moto, kila mtu siku hiyo atasema nafsi yangu itakuwaje leo, nafsi yangu itakuwaje. Mtume peke yake hatasema nafsi, atakuwa akisema ummati ummati, ikiwa moto ni hivi, umma wangu utakuwaje. Hiyo ndio tofauti ya mtume na mitume wengine. Mitume wengine umma wote kila mtu asemaje nafsi nafsi nafsi, ye mtume Muhammad akawa yasema ummati ummati ummati. Wajia yauma idhin bi jahannam. Mwenyezi Mungu atusalimishe inshallah na moto siku ya kiyama. Yauma idhin, siku hiyo, yatadhakkaru al-insanu, ataeveka mwanadamu. Siku hiyo mwanadamu akiuona moto, yatadhakkaru, atafanya nini? Ataeveka, atapata mawaidha, atajua kwamba yale yaliyokuwa yakizungumzwa na mitume ni kweli, atajua kwamba amepoteza. Mwenyezi Mungu asema wa anna lahu dhikra, utamnufaisha nini ukumbusha siku hiyo? Hata kama atakumbuka siku hiyo, wa anna lahu dhikra, utamnufaisha nini? Hii kuna mudhafi imeondoshwa, manake wa anna lahu dhikra, min aina lahu manfaatu dhikra, manufaa ya kukumbuka wakati huo yatakuwa yako wapi kwa mwanadamu kama huyo? Yakulu, atasema mwanadamu siku hiyo, ya laitani natamani, ya laitani natamani, qaddamtu, nimetanguliza, li hayati. Lamu iliyoko hapa ina tafsiri mbili. Kuna walioifasiri lamu bi maana ya fi, ya laitani natamani qaddamtu, nimetanguliza, li hayati, maana yake fi hayati, katika uhai wangu. Kuna wanaofasiri ya laitani qaddamtu, nimetanguliza, li hayati, kwa ajili ya uhai wangu. Na qaddamtu ni fi'lu mutaaddin, yataka mafuulu, maana yake ya laitani qaddamtu amalan salihan, natamani ningelikuwa nimetanguliza amali mzuri katika uhai wangu, au katika au kwa ajili ya uhai wangu. Ya laitani natamani qaddamtu, nimetanguliza, li hayati, katika uhai wangu, manake nimetanguliza amali mzuri. Hiyo ndio hali ya mwanadamu, itabakia ni majuto. Siku hiyo mwanadamu akiuona moto umeletwa, itabakia ni majuto. Sasa yuwatamani lau yuwarudishwa mwanadamu kama yule afanya amali mzuri. Mwenyezi Mungu asema fayauma idhin, siku hiyo, la yuadhibu hadhibu adhabahu, adhabu yake, ahadun yoyote, wala yuthiku, wala hafungi, wathakahu, kufunga kwake, ahadun yoyote. Hapa kuna qiraat na kuna
tofauti ya tafsiri, lakini tofauti ya tafsiri imeletwa kwa sababu ya dhamiri. Fayawma idhin la yu'adhibu adhabahu, hii dhamiri yarudi kwa nani? Hii dhamiri waweza ukairudisha kwa Mwenyezi Mungu. Hii dhamiri waweza ukairudisha kwa kafiri. Ukiirudisha kwa Mwenyezi Mungu utasema fayawma idhin, siku hiyo, la yu'adhibu ha'adhibu adhabahu, kama kuadhibu Mwenyezi Mungu ahadun yoyote. Ila maana dhamiri nani hapa? Yarudi kwa Allah. Na waweza dhamiri hii ukairudisha kwa kafiri, ukasema fayawma idhin, siku hiyo, la yu'adhibu hatoadhibu adhabahu, kama kumuadhibu kafiri ahadun yoyote. Na kuna qiraa chengine wezo ukasema, na hicho ni qiraa cha Imam al-Kisai, yeye amesoma asema fayawma idhin la yu'adhabu, siku hiyo hatoadhibiwa adhabahu kama kuadhibiwa kwake. Na ukisoma qiraa cha Imam al-Kisai, dhamiri itarudi kwa kafiri tu, haitarudi kwa Mwenyezi Mungu. Ukisoma kwa qiraatul jumhur, au ukisoma qiraatul amma, qiraa cha watu wote, hicho ambacho wasoma fayawma idhin la yu'adhibu adhabahu, hii dhamiri waweza kuirejesha kwa Mwenyezi Mungu, waweza kuirejesha kwa nani? Kwa kafiri. Na kadri utakavyoirejesha dhamiri ndio kadri utakavyofasiri. Ukifasiri kwa Mwenyezi Mungu dhamiri, utasema siku hiyo la yu'adhibu ha'adhibu adhabahu, kama kuadhibu Mwenyezi Mungu ahadun yoyote. Ukipeleka kafiri utasema fayawma idhin, siku hiyo, la yu'adhibu ha'adhibu adhabahu, kama kuadhibiwa kafiri ahadun yoyote. Sasa ndugu zangu, katika aya hii, aya hii yatufahamisha ya kuwa hapa duniani Mwenyezi Mungu amesalitwi viumbe juu ya viumbe katika kuadhibiana. Mwalimu humuadhibu mwanafunzi, mzazi humuadhibu nani? Mtoto. Serikali huadhibu nani? Raia. Hii ndio hali. Na kisia tena leo uende, tumesalitiwa hapa duniani kuadhibiana sisi kwa sisi. Aliyoko juu humuadhibu aliyoko wapi? Aliyoko chini. Lakini namna yoyote atakayemuadhibu yoyote kwa adhabu yoyote haitofanana na adhabu ya Mwenyezi Mungu atakayemuadhibu wa kafiri siku ya kiyama. Watu ukwambia, sijui kule Marekani kuna sijui kuna gereza zinaitwa Guantanamo, sijui hapo ndani sijui kuna adhabu ukuta. Namna watu watakavyoadhibiwa katika hilo gereza, namna watu watakavyoadhibiwa shimo la tewa, namna mwalimu atakavyomuadhibu mwanafunzi, namna mzazi atakavyomuadhibu mtoto, namna serikali itakavyomwadhibu mmoja katika raia akifanya kosa, adhabu hiyo si chembe cha adhabu ya Mwenyezi Mungu atakayomwadhibu kafiri. Fayawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad, manake Mwenyezi Mungu namna atakavyomwadhibu kafiri hakujapatikanapo adhabu, mtu kutiwa adhabu kama zile adhabu ambazo Mwenyezi Mungu amempangia kafiri kwenda kumtia. Hii ndio maana fayawma idhin la yu'adhibu adhabahu. Wewe mwambie mtu, angalia, ukinikosea nitakutandika, namna ambayo kwamba hakuna yoyote aliyetandikwa. Si wakati mtu anambia na lugha hizi kama kutishana, nitakushughulikia namna ambayo hujawahi kushughulikiwa. Tusimie lugha kama hizi. Basi namna utakavyomshughulikia mtu, namna ambayo hajawahi kushughulikiwa,
namna utakavyomwadhibu mtu kwa namna ambayo hajawahi kufanya nini kuadhibiwa, adhabu yako hiyo na shughuli yako hiyo si ushiri miashari ya shughuli ya Mwenyezi Mungu na adhabu aliyompangia nani, aliyempangia kafiri. Mwenyezi Mungu atusalimishe inshallah. Namna hiyo hiyo kufunga, wala yuthiku wathaka wahad, namna mwanadamu anavyofungwa. Au kama ushawahi kuona mtu amefungwa na akafungika mpaka ukasema aje jamaa fulani bana alifungwa, basi hiyo funga hiyo si ushiri miashari ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu atamfunga nani, atamfunga kafiri siku hiyo. Hiyo ndio tafsiri ya hizi aya, fa yawma idhin la yu'adhibu 'adhabahu ahadun wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna, nafsi iliyotulia. Mwenyezi Mungu ajali nafsi zetu zimetulia inshallah. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna, nafsi iliyotulia. Nini nafsi? Kuna tofauti gani kati ya nafsi na roho? Kuna maneno mengi, lakini kwa ufupi nafsi na roho ni kitu kimoja. Nafsi na roho ni kitu kimoja. Kipindi uko hai, yani hapa sisi tulivyo, huitwa nafsi. Siku ukifa huitwa roho. Tufahamiana? Na tumesema kuna maneno mengi wanazuoni, lakini haya tunaeleza ni baadhi ya maneno ya hivi tunavyozungumza. Tuzungumza, tuzucheka, tutoa darasa, tutakwenda tutaswali isha, tutakwenda majumbani, tutakula talala. Tunazunguka nao, tuzunguka nini? Nafsi. Ikiwa Mwenyezi Mungu amepanga mmoja wetu, huu ndio usiku wake wa mwisho. Akija Israeli akiichukua amana, ile akiiondosha wakati ule haiitwi tena nini? Nafsi. Huitwa nini? Roho. Mwenyezi Mungu asema ya ayyatuha nafsu, kwa ajili hii nafsi na roho ni kitu kimoja. Tofauti ni akiwa nayo mwanadamu wakati uko hai ni roho, ni nafsi, na wakati kimtoka mwanadamu ni roho. Nafsi iliyotulia ni ipi? Kuna maelezo mengi ya wanazuoni, lakini miongoni mwa maelezo yao nafsi iliyotulia ni ile nafsi ambayo yamtaja Mwenyezi Mungu, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Wanasema hiyo ndiyo ambayo kwamba imetulia. Lakini kwa ufupi, kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu ameigawanya nafsi mara tatu. Maneno maarufu haya. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu ameigawanya nafsi ya mwanadamu iko mara tatu. Mwanadamu ana nafsul mutma'inna, na ndio hii iliyotajwa hapa, ya ayyuhan nafsul mutma'inna. An-nafsul mutma'inna ni ile nafsi ambayo kwamba imetulia kwa Mwenyezi Mungu, imeridhika na mambo ya Mwenyezi Mungu, haina kuwayawaya. Nafsi Mwenyezi Mungu ameita nafsi nyingine kwenye Qur'ani, ameita an-nafsul ammaratu bisu'i, nafsi yenye kuamrisha sana uovu. Na hii ni nafsi ya kila mwanadamu. Wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la amaratun bisu'i, nafsi ina tabia sana ya kumwamrisha mwanadamu kufanya uovu. Tatu, kwenye Qur'ani kuna an-nafsu lawama, la uqsimu bi yawm al-qiyama wa la uqsimu. An-nafsu lawama ni kwa lugha nyingine nyepesi ni dhamiri yako wewe, dhamiri yako ile inaitwa an-nafsu lawama. Na hakuna kitu kibaya kama dhamiri yako ikifa. Nini maana dhamiri? Dhamiri ni ulifanya jambo kisha baadaye ukiketi mwenyewe jilaumu, useme ai, lakini ukweli haswa msikufanya sawa. Tufahamiana? Umetokea jambo, umemfanyia mtu kitu, umemwambia mtu maneno makali, kisha baadaye wewe mwenyewe umeketi, Kiswahili wasema nafsi yako yenyewe ya kusuta. Sawa, nafsi yako yakwambia nini? Yakwambia angalau kufanya sawa, hata kama ule jamaa alikufanya hivi,
lakini na vile ulivyofanya ulivuka mipaka. Hii yaitwa an-nafsu lawama, ni nafsi ambayo kwamba humlaumu mwanadamu baada ya kufanya jambo. Umekwenda ukamwasi Mwenyezi Mungu, kisha baadaye umeketi peke yako kafikiria ukasema, angalia nimemkasirisha Mwenyezi Mungu kwa mambo ya kijinga. Sasa ole wako, ole wako ikifika wakati hii an-nafsu lawama ikifa, na an-nafsu lawama hufa. An-nafsu lawama hufa, huuliwa na nini? An-nafsu lawama huuliwa kwa mwanadamu kuyafanya madhambi mara kwa mara. Kwa mfano waweza siku ya kwanza ukizini, Mwenyezi Mungu atuepushe inshallah, ajallakumullah. Waweza siku ya kwanza ukazini, kisha ukaketi mahali ukafikiria ukasema, angalia mimi sikufanya vizuri, nimkosea Mwenyezi Mungu. Nafsi yako ikakusuta, ikakusuta mpaka siku ya pili au siku ya tatu ukenda tena ukazini. Swali langu, siku ya pili ukenda ukazini, utagilaumu kama siku ya kwanza? Mbona mnijibu? Utagilaumu kama siku ya kwanza? Sasa jua ingawa utagilaumu, lakini sio kama rako tena, ibilisi. Sina lugha zetu hizo. Ujue ile dhamiri yaanza nini? Kufa. Ukizini siku ya tatu, ile kujilaumu itapungua. Sio kama mara ngapi? Sio kama mara ya pili. Dhamiri yafa. Itafika wakati utamshika mkono mtoto wa kike, utapita naye barabarani hapo, watu wote wakuangalia. Hapo kando pana guest, utaingia naye na utatoka buheri wa afya. Wakati huo dhamiri ishapiga shahada kabisa, ishakwenda kaburini, imezikwa. Sasa mwanadamu akifika mahali dhamiri yake ikifa, kwisha huyo kazi yake. Ni bora mwanadamu awe na an-nafsu lawama, ni bora mwanadamu awe na an-nafsu lawama na awe na an-nafsu mutmainna. Kila mwanadamu hukosea, lakini baada ya kufanya kosa, kisha mwenyewe kiketi wajirudi, wajiona kwamba hukufanya sawa, muombe Mwenyezi Mungu nisamehe. Lakini usifike mahali mpaka dhamiri yako imekufa, sasa lolote linalofanyika wana poa tu nini kweni. Dhahiri mtu akikwambia, angalia kuna mmoja, mambo ya kibinafsi, lakini kuna mmoja amenipiga varba, yani kwa ufupi amenifanya nini? Alinipiga varba mzuri kidogo, maanake vigisenti vya maana kutuisi maskini, hata 500,000 ni visenti vingi. Basi namwambia, angalia kuna hisabu kwa Mwenyezi Mungu. Kanaambia, hasa usadhi kama kwa Mwenyezi Mungu, si ni poa tu kwenda kwa Mwenyezi Mungu, utahesabiwa mimi na wewe tu, watu wengi. Usadhi tungoje huko tu. Dhahir tafsiri yake nini? Nafsi yake ile dhamiri imefanya nini? Ishakufa. Na ndio maana yuona lile jambo, sawa tu, kama ustadhi, kama kwa Mwenyezi Mungu haina neno, poa tu ustadhi. Unajua ustadhi kwa Mungu hatuende mimi na wewe peke yetu, tuenda wengi na tutahesabiwa wengi. Sasa ya ayyatuha an-nafsul mutmainna irji'i, rejea ila rabbiki, kwa mola wako, radhiyatan, hali ya kuwa ni mwenye kuridhia, mardhiyatan, hali ya kuwa ni yenye kuridhiwa, mardhiyatan, ni yenye kuridhiwa. Katika balagha hizi ni zile zinazoitwa almajazul aqli, katika balagha ni zile zinazoitwa nini? Almajazu alaqli. ومن المجاز العقلي ني اسناد ما بني للفاعل الى المفعول امتى مشو. يا ايتها النفس المطمئنه ارجعي, رجعي الى ربك, kwa mola wako. تفسير يا kwanza, ارجعي, رجعي الى ربك, kwa mola wako. تفسير يا pili, ارجعي, رجعي الى ربك, kwa mwenyewe, radhiyah marziyah. Tafsiri mbili hizi, kila moja ina maelezo yake.
ukifasiri rejea ila rabbiki kwa mula wako, tafsiri yake ni wale malaika wakati mwanadamu yuwafa. Hadithi sahih, mwanadamu ikiwa yuwafa na mwanadamu huyu ni mwema, Mtume Muhammad katika hadithi yasema Mwenyezi Mungu huleta malaika. Wale malaika huwa wamevaa nguo nyeupe wapendeza. Wale malaika huketi madda albaswar. Mtu yuwafa hapa, wale malaika wameketi madda albaswar, wamwangalia yule mwanadamu. Mwanadamu yule yuvutana na mauti. Wakati mwanadamu roho ikisha kumtoka tu, wale malaika waliokuja kumwangalia huwa wamekuja na kitambara cheupe, na katika kile kitambara juu kuna pamba jeupe, na kile kitambara cha nukia miski, harufu mzuri. Wale malaika hukimbilia wakaichukua ile roho kwa Israeli, wakaita kwenye kile kitambara, wakaiambia ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki. Irji'a kwa nani? Rejea kwa Mola wako. Radhiyatan mardhiya. Mbingu zikafunguliwa mpaka ile roho akaipeleka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akiangalia ile roho usema nafsun tayyiba, hii nafsi mzuri. Ni nafsi ambayo kwamba ilikuwa imeniamini. Mwenyezi Mungu huisifu ile nafsi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huambia wale malaika ij'aluha fi 'illiyyin. Hii nafsi jalieni katika 'illiyyin. Sehemu ya juu. Ambapo tumesema wakati huo hii huitwa nini? Huitwa nini wakati huo? Ni roho. Tufahamiana. Kwa maelezo haya na hadithi hii ya ayyatuha an-nafsul mutmainna irji'i, haya maneno huambiwa mwanadamu wakati yuwafa. Huambiwa na nani? Huambiwa na malaika. Allahumma ja'alna minhum. Na kuna tafsiri irji'i ila rabbiki. Rabbiki hapa si mola wako. Rabbi ni swahibiki. Vipi? Wanasema katika hadithi hiyo hiyo, wanasema Mwenyezi Mungu akisha kuiangalia ile roho ya yule mwanadamu na akaisifu, Mwenyezi Mungu huambia malaika, hii roho irejeshini kwa mwenyewe. Irji'i ila rabbiki, mrejeshieni mwenyewe kule kule aliko, ile roho yake ndio itakayostarehe. Kwa hivyo ila rabbiki, rabbiki si Mwenyezi Mungu, rabbiki ni nani? Ni mwenyewe ile ile roho. Na Qur'ani, Qur'ani kilima cha rabbi kimetumika kwa Mwenyezi Mungu, na kilima cha rabbi kimetumika kwa mwenyewe. Katika sura Yusuf imekuja qala ma'adhallahi innahu rabbi. Nabi Yusuf asema ma'adhallahi innahu, hakika mumeo rabbi, haufasiri ni mola wangu, rabbi ni sayyidi wangu, manake mumeo ndiye alinimiliki mpaka mwisho. Kwa hivyo tuna tafsiri mbili, tuna tafsiri ila rabbiki kwa mola wako ni wakati wa kufa, tuna tafsiri ila rabbiki kwa mwenyewe wakati ile roho Mwenyezi Mungu akiangalia huamrishwa ile roho imrejelee yule mwenyewe. Ya ayyatuha an-nafsul mutmainna irji'i, rejea ila rabbiki kwa mola wako, radhiyatan au irji'i, rejea ila rabbiki kwa mwenyewe, kwa ule bwanako yule, radhiyatan, hali ya kuwa ni yenye kuridhia hiyo nafsi, mardhiyatan, hali ya kuwa ni yenye kuridhiwa. Sasa hii udukhul irji'i ila rabbika radhiyatan mardhiya ni hapa duniani. Siku ya kiyama, fadukhuli fi ibadi, ingia katika jumla ya waja wangu. Fadukhuli, nafsi itaambiwa ingia, fi ibadi, katika jumla ya waja wangu, au ingia katika viwiliwili vya waja wangu ambao waja wa Mwenyezi Mungu ni waja wema. At-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna
وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين واجا منيز مungu ni wale waja wema katika Qur'an منيز مungu asema adkhilni birahmatika fi ibadika الصالحين وانه في الاخره لمن الصالحين na sisi tunazungumza toka katika masjidu as-salihin منيز مungu atujalie tuwe ni katika nini as-salihina ولكل نصيب من اسمه من وانا زوان وسمعين ولكل نصيب من اسمه كل mtu هو anafungu katika jina lake kila mmoja wetu ukiitwa Muhammad Mwenyezi Mungu atajalia utahimidiwa utafanya mambo mazuri watu wakuzungumzie vizuri kwa sababu ndio fungu lako katika jina lako ukiitwa Salim Mwenyezi Mungu atakusalimisha na maafa hasadi kwa sababu ndio fungu lako katika jina lako na ukiitwa takbir Mwenyezi Mungu atakujalia utakuwa mkubwa kwa sababu ndio fungu lako katika nini jina lako basi namna hiyo hiyo kila mmoja katika lile jina lake huwa ana nini ana fungu na ndio maana mtume ikawa hapendi mtoto kuitwa jina baya au mtu kuitwa jina baya mtume alikuwa hapendi amekuja msichana mbele ya mtume akamuuliza aitwa nani akamwambia mtume mimi naitwa amekuja bwana kwa mtume aitwa nani akamwambia mimi naitwa Hazal ardhi ngumu mtume akamwambia kuanzia leo tutakuita Sahalun ardhi nyepesi dhahiri yule mwingine anakuja kwa mtume akamwambia mtume akamwambia aitwa nani akamba naitwa Ghawi ibn Zalim tulimzungumza Ijumaa juzi naitwa Ghawi ibn Zalim mpotevu mtoto mwenye kudhulumu mtume akamwambia utakuita Rashid ibn Abdullah muongofu dhahiri na mifano kama hii ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mingi wacha watu hata sehemu ambazo majina yake ya kutishatisha mtume akibadilisha Mtume atemba na masahaba akafika mahali mtume akamwambia masahaba hii hapa yaitwaje isemi akamwambia hii ardhi yaitwa ardhu bani mughwiya mtume akamwambia kuanzia leo tutaiita ardhu bani rishda ni ardhi ya watoto walioongoka sio ardhi ya watoto waliopotea na mifano kama hiyo fadkhuli ingia fi ibadi katika waja wangu wadkhuli jannati na uingie katika pepo yangu na inshallah Mwenyezi Mungu na sisi atuingize katika pepo yake. Tutaraji kwa haya ambayo tumeyazungumza tumekamilisha kuisoma suratul Fajr na Mwenyezi Mungu akatuafikia inshallah wiki ijayo itakuwa tuingia katika suratul Ghashia hal ataka hadithul Ghashia mpaka kile kipimo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya Qur'an. Mwenyezi Mungu atupe utamu wa Qur'an. Mwenyezi Mungu atujalie mna alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.